Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Orlando Stadium Johannesburg GA pale nchini Afrika Kusini, kati ya timu ya taifa ya South Africa zidi ya timu ya taifa ya Namibia. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na shindani mkubwa sana. Basi mjawapo ni mechi hii ambapo kila taifa hapa liko inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapata matokeo mazuri na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri zaidi, lakini pia kila taifa hapa likiwa linajiandaa hasa na michoro mbalimbali hususan ile ya kimataifa ambayo ikiwa inawakabili. Na moja kwa moja, je, ni timu gani hasa itafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo? Ni timu ya taifa ya South Africa ama ni timu ya taifa ya Namibia? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, lakini pia tukitazama kwa head to head ambapo tunaona kabisa timu ya South Africa ikiwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu mechi walizoweza kukutana takribani 4 za huko nyuma, ambapo wakishinda mechi 2 na mechi wakishinda mechi 3 na mechi 1 wakidraw. Na hivi basi unaona kabisa ambapo timu ya taifa ya South Africa ipo juu kabisa. Je, leo hii Namibia watafanikiwa kupata ushindi na sikinyonge, ama ni timu ya taifa ya South Africa itaendeleza kuonyesha ubabe zidi ya timu ya taifa ya Namibia? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana. Mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kutokea pale nchini Afrika Kusini, kati ya timu ya taifa South Africa zidi ya timu ya taifa ya Namibia. Endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.